Wanasema ni tofali 28 kwa mfuko. Imeanza ku crack. Bado inajengwa ina crack. Hii hapa. Hai, unaona hii crack hii. Lakini angalia hii mbao. Hii sio mbao mpya. Hii imechukua zote ni kwa tu. Sisi zimetoka wapi? Kaibu record mwanani hii hamu. Geji 28. Ndio hizi. Ndio. Na baadhi ya zingine zinamuuliza. Zetu si ilikuwa 15. Sisi tunasambaza geji 28. Mbunge ni geji 28. Kisha sina mgapi hebu imeandikwa ngapi? Labda mwashi. Kwa hiyo hizi bati ambazo zimeenda kununuliwa ni geji 32. Lakini za kutoka kwa mbunge ni geji 28. Sawa eh? Eh, manake na mimi mfuko wangu nakaguliwa na mkaguzi. Mkaguzi mkuu wa hesabu 32. Ah, mheshimiwa mbunge, kipindi cha hiki kimeanza kujengwa ni kwa maternity leave. Sasa kuna msimamizi aliyekuepo. Aliyekuwa anasimamia huo mradi pamoja na kamati. Sawa. Wewe umeandika? Kwa sababu mradi. Umeandika kuna nini ambacho tumekiona? Mwandika wa mdabi huu sio mzuri kwa uandaji wa tofali na ujenzi wa. Kuhusu bati, taarifa za bati. Bati za mbunge zikuja ngapi? Zikuja bati 15. Bati 15 za geji 28. Lakini bati zingine ambazo zimeongezewa pale kwenye ujenzi. Mnunuzi ambaye anaenda kununua vifaa hivyo amenua geji 32. Lakini pia mbao, ni mbao ambazo zimesha tumika za kuokota ukota. Kwa hiyo huu mradi mnaposema unaenda kukamilishwa kwa milioni 4 na kitu. Yani milioni 4 na laki 6 ni nguvu za wananchi, mheshimiwa mbunge. Naomba likae vile kabisa vizuri vile. Milioni 4 na laki 6 na point ni nguvu za wananchi. Tunaenda kuwakatisha tamaa wananchi wakija kuona hali. Kiwamo mwenyekiti wa kitongoji aliyechangisha milioni 1 na kitu ni huyu hapa. Huyu hapa. Hili ndio lenye la kutoka. I don't know.